na nasema sisi wanasiasa tunasema vijana wajiajiri. Hawezi kujiajiri kwa jina la Roho Mtakatifu. You have to prepare an infrastructure ili aweze kujiajiri. Kwa hiyo raisi, Mheshimiwa Raisi akaamua kwamba lazima tuwapeleke vijana kwenye kilimo. What are the key problems? Changamoto ya kwanza ya kijana kutokwenda shambani, hana ardhi, hamiliki. Changamoto ya pili ni mitaji. Ana brown envelope, hata akiwa na wazo zuri benki haiwezi kumpa fedha. Changamoto ya tatu ni teknolojia. Alikuwa akichelewa shule, adhabu anapelekwa shambani. Kuna ile negative connotation kwenye agriculture. Akifeli somo, mzazi na wananchi wote wanamwambia wewe utaishia kuwa mkulima. Kwa hiyo kilimo kwake ni area ya failure na ni adhabu. Na kila akirudi kijijini likizo, anawaona wabibi na wababu wamechoka, wamebeba jembe hadi limebadilika rangi, limekuwa jekundu. Amemaliza chuo kikuu, hatotaka kuishi hayo maisha. Lakini la nne ni soko. Kwa hiyo tukaamua kama wizara kwamba tunaenda kwenye kitu program tunaita building a better tomorrow. Tukasema kwamba serikali inaanza ku build a better tomorrow kwa kutumia youth. Tunafanya nini? Tukaamua program ya building a better tomorrow na block farm system. Kwa hiyo tunachukua ardhi kubwa kama serikali. Paka sasa tumeshachukua zaidi ya hekari, hekta 162 katika mikoa ya Dodoma, Mbeya, Kigoma, Kagera. Sisi tukichukua ile ardhi, cha kwanza tunachokifanya tunaipima yote. Tunakuwa na one main title deed ya ile ardhi. Cha pili tunapima afya ya udongo. Afya ya udongo tukishapima inatuambia hapa panafaa kulima nini. Cha tatu tunajiuliza, tukianza kulima tunahitaji teknolojia gani? Tutahitaji teknolojia za umwagiliaji. Is it a drip? Is it a pivot? Is it a canal? Teknolojia ziko nyingi. Tukishajua sisi kama wizara, cha pili tunachokifanya tunapima ile ardhi, tunaanza kuisafisha. Tunaanza kuisafisha. Kwa sababu ukimpa kijana pori lenye eka moja ili alisafishe, kulisafisha tu anahitaji zaidi ya 1.5 million shilling per acre. Kwa sisi kama wizara tunasafisha. Tukisha safisha, tunaanza safari ya kuweka miundombinu inayotakiwa. Sasa the third component ni land ownership. Tunapima blocks zisizozidi ekari 10 kwa mtu. Tunawapatia wale vijana na kuwamilikisha kwa kuwapa subleasing title ya miaka 66. Lakini haitoshi tu kumpa ardhi, kufanya nini? Tunampeleka bihawana. Anaweza akawa ni graduate wa university, lakini hana knowledge ya agricultural part of business. Kwa pale atakuwa trained kwa miezi mingapi? Mitatu. Halafu tunamwambia mzazi, sasa eka 10 zako iza. Tumekusafishia, tumekupimia, mbegu unayotaka tunakupa, kila kitu tunampa, kwa sababu that is an initial investment. Sasa ili tuendane na hiyo, tumelaunch kitu tunaita grant and soft loans kupitia mfuko wa pembejeo, ambapo pale tutatoa grants na tutatoa mikopo midogo midogo kwa hawa vijana isiyozidi riba ya 5% kupitia mfuko wa pembejeo. Na hivi karibuni tutatangaza openly tunataka partners wa BBT, na nimeziambia taasisi za fedha ambaye hata shirikiana na sisi katika hili eneo, shughuli zangu zote za kilimo zinahama kwenye hayo mabenki. Tutafanya kazi na benki inayoshirikiana na sisi. Kwa sisi tutatoa soft loans, tutatoa grants, lakini vile vile tutadevelop guarantee schemes. Lakini tunao vijana ambao tayari analima,
ana ardhi. Ukienda shida yake anahitaji pumps. Tumeagiza vifaa vya kusafishia mashamba na kuchimbia visima. Kwa sababu unaweza kukuta kijana anachohitaji ni kuchimbiwa nini? Tayari yeye darasa la 7 alishaanza kulima miaka mingi. Huyu anacholaki ni infrastructure na analaki knowledge. Kwa hiyo namna hii tunamchukua, tunampeleka Bihawana, tunamfundisha, anapata knowledge, anaingia kwenye database, tutakuwa tunamshauri bwana msimu huu usilime hiki, lima hiki. Kwa hiyo tumeenda kwenye approach ya block farm. Lakini kwenye block farm tunahitaji soko la uhakika. Tumetangaza expression of interest, ambapo katika block farms tutawaweka wawekezaji wakubwa. Angalau kwenye block farm moja awepo huyu ambaye kazi yake itakuwa ni aggregation. Tutampa kati ya ekari 1000 mpaka 20,000 kutokana na ile block farm ilivyo. Tunampatia piece of land, atatakiwa alime, lakini ni lazima aaggregate mazao yanayolimwa na vijana waliozunguka kwenye ile block farm na kuongeza thamani. Hatutompa mtu ardhi kwa ajili ya kufanyia dili zingine. Na ardhi hizi hazitouzwa kwa ajili ya kujenga nyumba. Zitakuwa typical agricultural land kwa ajili ya kilimo.